Nafasi zingine unazifungua wewe mwenyewe baba kumfanya mke wako awe malaya. Sasa wewe unachaje shilingi 200 nyumbani? Alafu namwambia kwenye 200 hii nyama, mafuta, vitunguu, karoti, nyanya, hivi vitu gani? Hivi wewe ulisoma wewe economy ya wapi? Economy ya wapi uliosoma wewe? Wewe unadhani kwa nini mume wako simu yake password yake utafikiri flyover za Union? Yale anaenda hivi anashora na kwa ili tu ifunguke. Dissolve. Hivi mkimroga mtu ambaye hata sio ndugu yako wala huna connection naye, unafaidi nini sasa? Kwa sababu hata ukimroga mali wewe huwezi kuchukua. Mke wake hutachukua, mume wake hutachukua. Kama amenunua kabaisikeli ni kaa kwake, ni kaa kwao kwenye familia. Wewe una enjoy kitu gani? Dissolve. Yaani kuna watu wana roho za kichawi, yaani anakuharibia wakati hata hawezi. Elimu yako ndogo, unataka kumharibia profesa. Wewe ndio utaenda kufundisha chuo sasa na darasa lako standard 7. Tena kuna tubinti akili zao mbovu, kanaenda mpaka kwa kijana, kanamsaidia kufua, kanamsaidia kupika, kanamsaidia kufanya nini. Unamuuliza nini? Hey, ni my to be, my husband to be, mume wangu mtarajiwa. Ndio ukafue ukapike. Utakuja kufua na kupika ndani ya miaka 3. Alafu huyo kijana siku moja atakuja kukwambia ukweli, atakwambia hey, ila atakaye kuoa atafaidika sana. Ndio maana hata niliwaambia wale wanaoendesha tukutuku, wanaoendesha bodaboda, nikamwambia vijana wangu, ukibeba kiumbe kinaitwa mwanamke, chukua hela mapema. Niliwaambia ukibeba kiumbe kinaitwa mwanamke, chukua hela mapema. Na kuonya wewe mwanamke unayenisikiliza, achana na simu ya mume wako, ione kama kituo cha polisi, ili muendelee kuishi, mlee watoto mpaka mwisho wa safari. Hiyo pekua pekua itakukost. Wakati mwingine hata kama una mahitaji yako na shida, jikaze. Usijionyeshe kwamba ni binti aliyeishiwa kabisa ambaye hana kitu chochote. Wakati mwingine mkitoka out na huyo bwana mchumba wako, jikaze wakati mwingine mwambie hii chakula nalipa mimi. Kama binti una mpango wa kuolewa, achana na waume za watu. Kwa sababu kama umeanza kushare waume wa wenzako, na wewe uje uwe mvumilivu. Utakapoolewa na wewe fungulia. Dissolve. Kama unavyosema leo kizuri kula na wenzako, na wewe utakapopata kizuri uwe lazi kula na wenzako. Usianze ho na uwa mtu, na uwa mtu mimi. Mbona wewe walikuacha? Mbona wewe hawakukata shingo yako? Uke upandacho ndicho utakacho vuna. Wanaume ni viumbe vya ajabu sana. Kabla hajaoa anapika, anakata nyanya, anakaanga, anachota maji, anapeleka bafuni, anakamua juisi, anafanya kila kitu. Akishaoa tu, dissolve. Ghafla anakuwa mlemavu. Ghafla hana mikono, hana macho, hana miguu, hana kila kitu, ni kibutu. Sio kila wazo ambalo Mungu anakuambia anataka washirikishe watu. Ndio maana kuna mabinti wengi hapa
na uchumba wenu umevurugika. Aliyevuruga sio shetani, kiherehere chako. Kiherehere chako cha kufurahi. Watasema mimi siolewi. Unajua bwana mwema nini? Yule kijana fulani yule ametuma proposal anataka anataka nini? Huyu naye mwambia yeye mwenyewe bado hajapata. Huyu naye mshirikisha anaomba usiku na mchana pewe mchumba. Alafu wewe unamletea. Wakati mnajua wanawake mna matatizo makubwa matatu. Yameriwa kwenye vichwa vyao. Kuna mafaili yameriwa. Faili la familia limeriwa, faili la kujenga limeriwa, faili la kufanya maendeleo limekufa, limebakia faili la umalaya. Hilo ndo linafunguka mara kwa mara, kibonyeza tu wa, kibonyeza tu wa. Aya mengine faili la kutunza mke linarudi. Faili la kufanya watoto linarudi. Faili la maendeleo linarudi. Rau mara ya kibonyeza tu papa. Usinzi wa mjini ni tofauti na kijijini. Kijijini hawana shida. Ukimnunulia tumeshikaki tuangapi tule, tunyama tuangulue tule. Tuondoke, ukamununulia kasoda, kanini, kafanta tuende, ukamununulia kanini, hana shida. Yani kijijini hawana gharama. Lakini mjini, lazima wahakikishe wamekukwangua. Wahakikishe wamekumaliza. Wanachukua salari yote. Naomba namba, staki namba, sigawi hovyo. Kana baba yako sasa mpaka kufa. Tunaokula sana ni sisi ambao tunavipata kwa bahati. Ndio maana nenda kwenye sherehe zozote, kwenye maharusi, kwenye maukumbi haya, sio lazima ujue huyu ana hela, huyu hana hela. Angalia tu pakua yake. Pakua yake inamdefine. Inamdefine maisha yake. Ukiona mtu amekaa kwenye mahotpot anaweka kita kwanza, cha pili, anasahau na foreign ya wenzake walio nyuma, anamuunda kuku kwenye sahani. Yaani paja la kushoto na la kulia yapo, mgongo upo, kidare kipo. Yaani kinachokosekana ni utumbo tu. Deserve. Nilikuwa nasikiza kipindi fulani kwenye TV moja wanaeleza jinsi ambavyo wafanyakazi wengi waliochukuliwa kwenda ugaibuni wanavyopata tabu. Wanasema wananyang'anywa pasipoti zao, wananyang'anywa na nini. Niliona Watanzania wanasikitika, jamani. Alafu huyu anayesikitika na yeye ananyanyasa mtoto wa watu. Yuko nyumbani, hamuripi, hampi pesa kwa kuogopa kutoroka. Kama wale wananyang'anya pasipoti, wewe umenyang'anya mshahara. Tofauti yenu ni ipi? Wanawake wengi ni waajabu kasoro walioko humu. Wanawake wengi ni waajabu kasoro hawa. Lakini wale wote walioko kule nje ni shida. Deserve. Ukishaweka, wewe fikiria unaweka mahusiano naye leo. Leo nywele zinafumuka. Leo hana viatu. Leo hana ya kwenda saruni. Leo amefiwa. Watu mwingine wanaume wanasema, "Oh, mke wangu haniheshimu, yani hanijali." Nani alikwambia mama masikini anaheshimika wewe? Yani wewe usumbue watu. Yani kama huna hela, nyamaza, ishi na watu kwa upole. Nanyi ambao bado hamjaoa, haraka yenu ya nini? Deserve. Haraka ya nini? Kwani usitulie? Mungu akupe wa kwako. Ndio maana kuna vijana wengi wamefika mahali anapanga wanawake, utafikiri anataka kuwa mfalme wa Mswati. Kila kabinti anakaahidi nitakuoa. Nitakuoa. Na mabinti wa siku hizi akisha sema nitakuoa, kweli? Are you serious?
Oh.